Ni mefika kwake Yesu na rohoni mwangu sasa. Jua lake la neema linang'aa kila siku. Roho yangu inaimba. Nimefunguliwa kweli. Nimekaribia Yesu. Naimba kwa tungependa kutoa shukrani zetu za dhati kwa wazazi wetu. Namshukuru Mungu kwa kunifikisha hatua hii, maana nilikuaga na isubiria, lakini leo ilitimia. Na namshukuru pia kwa nashukuru Mungu kwa kunisaidia anayenitunza, anayeniheshimu, anayeheshimia wazazi wangu. Na kwa furaha pepo za neema yake zinavuma ndani yangu, na mawimbi ya wokovu yananijalia sasa. Roho ya tungependa kutoa shukrani zetu za dhati kwa wazazi wetu ambao ni walezi wetu, wapenzi wetu ambao ni Mungu wetu katika ufalme huu, kutuwezesha kutufikisha katika umri huu ambao tulioko nao. Kwa sasa nina uwezo wa kumiliki familia yangu ambaye ni mke wangu huyu, kama mnavyomuona na afya nzuri, na mtoto wangu pia na afya nzuri. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutulinda mimi na familia yangu na ukoo wetu wote kwa mjumla. Acha Mungu azidi kuwabariki na tunazidi kuwapenda, na Mungu azidi kutuweka katika upendo na izidi kudumu. Shukrani sana. Na nyuma ya kamera tuko na bwana Kigabi, the cameraman, le grand frère Gabi. Yani ni Kigabi lakini namuitaka Gabi. Kwa hiyo ndo hayo kwa machache, na Mungu awabariki.
Nimefika kwake Yesu na rohoni mwangu sasa jua lake la neema linang'aa kila siku roho yangu inaimba nimefunguliwa kweli nimekaribia Yesu naimba kwa kwa furaha pepo za neema yake zinavuma ndani yangu na mawimbi ya wokovu yananijalia sasa roho yangu inaimba. Thank you.
Achingila muno numba. Tangu kula muno numbe wa chingila numba kunengeji. Alango. Imoni numba. Na bi watenda. Watenda ni wali ingila ndirisha. Na ina numba wali ingila ndirisha tata. Na shina manyibuwa mno. Ini tenang tu kan anak macam oh dia. Yang tunggu isaula. Benar benar. Bila. Masa cobi muci ya. Masa cobi joka. Boleh muka beri. Nah, mana mana ingat jamu nabi. Namun engkau catun dan ibu, jiwa itu tidak dia. Ibu tu, engkau itu asuh kiri dan jiwa itu. Siapa? Ibu ambil. Wah si Elisa, ibu itu engkau nak tinggal. Ya falanga biyo bibi cha Marekani dolari ka. Ibocho. Anyemu. Bibio. Mwana wana ngechunga mwana. Na ugona hoto anya. Wa shingu wa lungu wa hati. Ulundu bula wana uli nibon. Why or some kind of a building? When? Stood. Yo vengo acá y le eché tungua, na mona yo la quini, ya eba. Na lungue yo ven bochi. Wachelelo luché en gen bochi, y si le eché tungua. Y, na tatam gira aquí. Y tundu emu no si le eché, yo na ingo cachibile lo nunu suku inose. Putangu manyunga, ngule le bien gene, xa, ungo bien gene. Ha. Y tundu emu lo nunu suku lo munibe, ele ingo cachibile chisi le eché. Mbochi. Na njoka inge, na ndele njoka nosi, sasa na uchi yelewa, shaya yelewa rengi. Shaya rengi. Na shaya nduwe na londa londa, ile imu anduo chuka chuka wa mwato. Wa mwato wetu wa shini mkona bini. Ungo uikonda bino se, mbochi yesi. Na ini kita na ungo na mchua, ome nguku, mbochi yesi mkona. Hiki unoru, hiki unu mbochi yesi, lakini uikonda. Hiki wayo. Nga niete, nataka nile sheta ata ninebe. Numa kabisa hali. Lakini taishi wa dunia ili yesebo. Yesebo ili tamponchi. Ibo chobe. Nde tato tangu kanguli na ile mbochi. Yengi yombula nibuwa yengeshi ili cheto mkona chila kano na ayo. Ibo chu. Mwoko onda. Nabo nye mube. Nde mwa kabu. Bibu ta. Sama. Chita yu ugula nubuwa salembo nye mube mbaka mwa. Ni wa eto chai ni tangu chibi yao. Na soko ujao. Ina watu fauti. Ibebe enu, basa mwambele mchibili la vana. Kashula. Na ube, mlala. Wakasho nye emu nengeji. Na shu ubuela anye emu. Ibocho. Kama na ubula anye emu. Umanyi onye emu tenda sojibu. Hami obubu ponye. Nae nishina uchimbili ya labia bupe. Ta ole nyemu wa mbembo wa yuma wa mkondelo wa kemwa. Iwa uchu. Boko onda. Bonyemu. Limi landa tule mdele. Lili ya boko onda. Yatumu ubwela boko onda. Mtuacha okondela wa mbembo hayi. Ha itabo soka. Na sukiwa ubwela sukiwa wana ubwela ni mko onde.
ale ai tabo soka ni atuma mbemba tenjeni no boko ndo chimu wase lori kwa sula fura batwish ebi fumba labi moyoni akuma kala mbabem ile wombu ba bila bwa chuno ambi ba longe na bope ombete abe bene bene pues acá no te voy a chupar y que la un tucho en vida la seque y ella me la lo amó un tucho en vida la seque uy soy que atenda un conde no va a chupar con la suya no me mico con dambo y que ojan no hay kilo con dambuchi. Mbuchi yabo konde mwana ya no na njoka yobe taya ene ya ibochu mbokonda ha undi ungo tu mwana ibochu abe ene sanye yo ele yo mwana emu ni tove kingele yu mango mwashe kanchi tata biote enda na ungwa ile njoka ile ya ele ya oika tata na na an o wema uzi uinika o tendele ya he fukushimo baba acho Ibuchu, Bokonda, Sochao, Bokonda, Chuy con Dabu y la Ale. Ya sabes, mi turno la fiquere de Arizona, Twitter, yo, aquí en Nakalo, aquí en la Mutuana Kalo, y Changana, y la vimos, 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 y la fikiri ili inwa emu uchomu letunda mwasechi wa mtu au ibuchi anu mba kabamu wabila nutu wakonji uminachisatu uminachisatu itokalu aa hiti anu tuwaendi uminachinachi na makana matano anu anu inu inge tuwa shika na vinu onu mwaitu tu bali abali ni uminachitano na vivu babu umaliza ilembe yose. Kwa hiyo na hiyo mwole nganya nivo iile atenji mwa mamima ya fizi ayo ndabe ya wana ba machi mange mamima rushingwa nivo mangu hata nguba wa baombwa wani ina oko nda oko njo bila vini undakine seki wa mwa nivo kati mwa vini unaunga na nsonga ni nenu ili inashitu mwabeni nda nivo vini mwana wani ukwila babucho basi ane asiba linganya lomba kwa babucha bana watilicha ili ibocho konyemu ibyo Beni bucho, ah, tiene también pedido. A lo mejor tuve que amarte. Na aten, angula mante, na shala bingu lo zulube. Ni me fumuli wa kweli, ni me kalibi a Yesueo. Ina imba kwa fura, oro ya bui na i. Wow.
mwanadamu anaumbili ya mwe. Wana ato kushita mwanadamu biangini, utumele mwanadamu mwe. Na hiyo alo kuruwe Yesu, ya sheke yake mapema anjiti masoka. Batu wana soma, baka mtumonya batu, baluachi lungi yako. Kwa kilu itana mfano alo kwa Yesu. Na ono, haya kwe. Mba kama na damu tikiu taka masoka. Lakini Yesu alotenda mtu mmoja wasamee maana wajui wanalolitenda. Hivi alotenda ale msalaba mateso masusu mchimusu manake make mtu atranspire mpaka unavua mwisho. Lakini enu ama usaki uki mtu mwangae avili babu wasamee hawajui wanalolitenda. Na vida ma calami tena ba bosi ba we ni sa kila msala ba kwa sonda ya chele ni mushimilo chamla na tena ni walu ngi ulia ubaleka uba bemi kuchwa mkyo alakini Baina mapina mwaini kwaana hii mwani ukilo valuwa na haka jiri inesuwa kila lusa kakulia uwayo na hanu mtukali male masamami mana aji na yenda ulanyeta pole pole masamami ntuba ulanyeta mwikuluma mviyumu mwuma kuluma no ichoka. Kini punya telangga. Alah lon dulu enggak ambot lahan. Alah lon doang. Kamu cuma. Ya kuma batu bos palu. Ego miti mamu bos. Laki ni nak kaki. Menengage. Akaki la lala. Iboj. Bokonda. Bonyemu. Ni kwa pastor wili te dire diva de descater na yeso lo mbala ni bon kwa ubikakiwa kwa ndima ni kakila hata mtu atano babu ni sana sababu na mimi na sana wali nikose wima lezi ale ni bon. Bem, eu estou lá na cana, né? Me deixo com o Dan. E vim lá, lá, chique, lindo. Puxa, ele é ali. Não, não, inglês, não, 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 não. Na cana, eu ia, tu tira. Mano, eu mati. Sei que tu não vai furar a cama, conto. Cama, ele muda. Ichwa fura ibu chama, magana wala hano wani mukuchano laini, akina mama abuta abuta oh mintanda la jishi mone, na ba mabuta na mabu kushikaba pasukumi nembala bala, benu bokon, shetani bon, chichu tulu lakana, na habanda nae, na numa nae, kali in, yamu ishono lakale ni bina na chowa. Nalipatikia vino kacha korona dolari makana mtuwa na mauni mwenji chile na samia nalumba kwa taka nye so kinyoto ele mala avilu alundoa mchunge ushi u ulinga nge netike binoto anyawai ibojo
Bokonda. Bonyem. Nimewashukuru sana. Mungu awazidishie.